Hey, mambo vipi? Hii ni Altech Media. Na mimi ni manager wa Altech Media. Leo hii naenda kuonyesha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukascreen Android simu yako katika kompyuta yako au katika laptop yako. Tunazungumzia kumela Android phone yako, control Android simu yako katika kompyuta yako au katika laptop yako pasipo kutumia internet. Nazungumzia masuala ya USB. Una connect Android simu yako na kuweza kuicontrol katika kompyuta yako pasipo kutumia internet au pasipo kuifanyia routing. Okay. Ni trick ndogo sana. Usisahau kusubscribe katika channel yangu, usisahau kulike, usisahau kuacha comment. Okay. Welcome to Altech Solution, Altech Media. Pasipo kupoteza muda, let us go direct to the tutorial. Hey, welcome back. Kama tulivyosema la kwanza kwamba leo hii Altech Media tumekuja na tutorial ambayo itakufunza wewe ni jinsi gani ya kuweza kumila Android simu yako katika kompyuta yako na ukaweza kuperform different activities ambazo utakazo perform katika simu yako kwa kutumia screen yako ya kompyuta, iwe laptop au desktop. Vitu vya kwanza ambavyo unatakiwa uwe navyo, unatakiwa uwe na simu ya Android, uwe na simu ya Android yote ile, limaji uwe na iwe ni simu ya Android. Lakini vile vile unatakiwa uwe na USB cable. Okay. Unatakiwa uwe na USB cable. Ukishakuwa na vitu hivi viwili, unachotakiwa kukifanya ni kwenda katika kompyuta yako na katika search engine ambayo unatumia katika kompyuta yako. Okay. Na kudownload application ambayo inaenda kwa jina la MilaGo. Okay, download application ambayo inakwenda kwa jina la MilaGo, install katika kompyuta yako. Tuna MilaGo za aina mbili. Katika kompyuta yako unatakiwa download application ambayo inakwenda kwa jina la MilaGo Receiver. MilaGo Receiver kwa mfumo wa Windows, MilaGo Receiver ya mfumo wa Windows ambayo unatakiwa install katika kompyuta yako. Kwa mfano tayari mimi ninayo, nimesha install hii application inaonekana hivi. Hii ndio tunaita MilaGo MilaGo Receiver. Kwenye application hii tuna njia mbili za kuweza connect simu. Unaweza connect simu kwa mfumo wa wifi, lakini vile vile unaweza connect simu kwa mfumo wa USB. Na ndio maana nikasema kitu ambacho ni rahisi, kwa sababu ukizungumzia masuala ya wifi ina maana tunatumia data, lakini ukitumia USB tunatumia ni njia ambayo ni free. The free way of mila of free way ya kuweza kumila Android simu yako katika kompyuta yako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwamba unatakiwa download application katika kompyuta yako ambayo inaitwa MilaGo Receiver. Ukishai download na kuinstall katika kompyuta yako, utaona na kuonyesha kwamba hii MilaGo inatakiwa connect your device to the PC via USB, na tayari umeshaonyeshwa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ukimaliza, unatakiwa uende kwenye simu yako na yenyewe uweze kudownload application ambayo inakwenda kwa jina la MilaGo Sender. Wakati kwenye PC umedownload application ambayo inakwenda kwa jina la MilaGo Receiver, kwenye simu yako unatakiwa udownload application ambayo inakwenda kwa jina la MilaGo Sender. MilaGo Sender. As how you can see this one, hii hapa ni MilaGo Sender, inaitwa MilaGo Sender. Kwa hiyo hii inatoa information kutoka kwenye simu kupeleka kwenye PC yako. Okay. Ukisha download hii application, inakwambia to connect your Android device via USB or PC please. Okay. Kwa hiyo ukisha download, kwa utakuwa na programu hizi mbili, moja ambayo ni sender ambayo katika simu yako ya Android, na ya pili ambayo ni receiver ambayo katika PC yako. Kwa hiyo utachukua USB cable yako, na kuweza kuiconnect. Kiconnect sasa simu yako kwa kutumia USB cable. Kwa hiyo utachomeka kama kawaida. Lakini kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kwenye settings za simu, na kuruhusu debugging. Okay, debugging katika simu yako nitakuonyesha nitakapokuwa nimesha connect, kwa sababu ninatumia
one shooting camera, okay? Kwa hiyo nitaenda kuonyesha ni jinsi gani ambavyo utaweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo utaingia kwenye settings za simu na kuangalia ni jinsi gani ambacho utakacho kufanya, nitakuonyesha jinsi gani ya kuset hicho kitu. Kwa hiyo utaconnect simu yako USB cable yako katika PC yako. Okay. Katika PC yako na itakubali. Okay. Itakubali na mwisho wa siku tutaona hapa inaanza ku pop up. Kwa hiyo inatoa mawasiliano kutoka kwenye simu kupeleka kwenye screen. So you can be able to perform each and everything of your phone in your PC. Very very easy. Hakuna shida. Kuna shida. Maisha ni mteremko siku hizi. Hatuna haja kuhangaika. Lakini zote hizi ni teknolojia na kama utahitaji kuzipata zaidi ukiingia ndani ya Altec Media. Okay. Kama tunavyoona kwamba tayari simu yangu nimehamishia katika desktop yangu. Na naweza nikafanya kitu chote ambacho najisikia ukifanya bila matatizo yote kwa sababu asa nicho kwa nakisema kwamba ni settings baadhi ambazo unatakiwa ukifanya ni kwamba utakapoingia kwenye simu yako kabla uja connect au utakapokuwa utumi connect na USB cable yako unatakiwa uende kwenye setting hizi kwa sababu mimi tayari nisha set na ndio maana imetokea tu kila hizi. Okay, unachotakiwa ukifanya ni kwenda kwenye settings. Okay. Kuna kwenye all settings. Okay. Unaenda kwenye develop. Okay. Unakwenda kwenye develop. Zenu unaenda kwenye debugging, okay? Make sure kwamba hii hapa una check kwa sababu hii ndio inajaribu connect mawasiliano ya USB debugging. Inajaribu connect mawasiliano ya simu kutoa simu ku transfer phone information kwenye PC kwa kutumia USB. Hicho ndio kipengele ambacho kina transfer hizi information. Kwa hiyo kabla uja iruhusu kuiconnect au ukisha connect USB cable yako, hakikisha kwamba hicho kipengele umekicheck ili information ziwe sent to your PC. Lakini vile vile tunasema unaweza kaipindua. Okay, ukitaka ku increase screen yako kwa sababu ni automatic. Mfano kama unavyoona kwamba unaweza kaikuza screen yako na ukaendelea mambo mengine kama kawaida kuyafanya. Haya, tuangalie kitu. So as you can see kwamba mda huo naweza nikaa natumia Android simu yangu kuangalia baadhi ya vitu, lakini vivyo naweza nikaanza kuperform other activities in my computer pasipo kuwa na shida yoyote. Kwa sababu hii ni trick ambayo unaweza ukaitumia tu katika simu yako kufanya kazi zako nyingine za simu katika kompyuta yako pasipo kuwa na matatizo yoyote. Our tech solution, we have do this and
Sikuona kwamba sio mpaka kama tukuletea na wewe ili uweze kujua ni kitu gani tunataka kufanya. Siku zote tumekuwa hot, siku zote tumekuwa moto na ndio maana leo hii Altech Solution tumeamua kufanya ujanja haya. Always we are happy kuona kwamba unafanikiwa, always we are happy kuona kwamba tunakusaidia. Don't forget to share, don't forget to subscribe, don't forget to follow us in our all channel as how we said. Tumelisti site nyingi, tumekupa listi ya listi ya site zetu nyingi ambao tuna blog, tuna Facebook page yetu, tuna YouTube channel yetu, tuna Instagram, tuna nini. Unaweza kutufuata huko na kuacha comment. Thank you for watching this, thank you for following us. Asante kwa kila kitu, tunakupenda na tunakuamini. Asante sana.